حقوق بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس. وفي رواية له أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما الكبائر؟ قال: الإشراك بالله. قال: ثم ماذا؟ قال: اليمين الغموس. قلت: وما اليمين الغموس؟ قال: الذي يقتطع مال امرئ مسلم، يعني بيمين هو فيها كاذب. توكوا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما amesema kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah, waasi wazazi wawili, kuwa nafsi na yamini ya uongo. Hadithi imepokelewa na Bukhari, na katika riwaya yake nyingine alikuja mbedui mmoja kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam akamuuliza: e rasuli wa Allah, ni yapi madhambi makubwa? Akasema: kumshirikisha Allah. Akasema: kisha yapi? Akasema: yamini ya uongo. Nikauliza: ni ipi yamini ya uongo? Akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam: ni ambayo mtu hujichukulia mali ya Muislamu, yani akaapa kwa uongo kisha akachukua mali ya mwenzake. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Mafunzo na muongozo katika hadithi hii: jambo la kwanza ambalo tunafundishwa katika hadithi hii ni uharamisho wa kuapa uongo, na zaidi inapokuwa ni kwa ajili ya kula mali za watu bila ya haki na kwa njia ya ubatilifu, ikiwa ni kwa njia ya riba au kwa dhulma ya aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha kwa kusema: wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala msiliane mali zenu kwa ubatilifu. Watudelu biha ila alhukami, na mkazipeleka rushwa kwa mahakimu. Litaakulu fariqan min amwali nnasi, ili kundi la watu miongoni mwenu lipate kula mali za watu kwa kutumia rushwa. Bilithmi wa antum ta'lamun, kwa njia ya dhambi na hali ya kuwa mnajua kufanya hivyo ni dhambi. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala: wa akhdhihim riba, na kuchukua kwao riba. Wa qadnuhu anhu, na hali ya kuwa walikatazwa kuichukua riba. Wa aklihim amwala an-nas bilbatili, na kula kwao mali za watu kwa njia ya ubatilifu. Wa a'tadna lilkafirina, na tumewaandalia makafiri, minhum miongoni mwa hao wafanyao hayo, adhaban alima, adhabu iumizayo. Jambo la pili ambalo tunatahadharishwa nalo katika hadithi hii ni kujiepusha na kiapo cha uongo, kwani kiapo cha uongo ni miongoni mwa madhambi makubwa yanayostahiki adhabu kali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kila mmoja wetu ajiepushe na viapo visivyo kwa vya kweli. Na jambo la tatu ni kwamba kiapo cha uongo kimesawazishwa kuwa sawa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika uovu wake, na kuua mtu na kuasi wazazi wawili kutokana na ubaya wa kiapo hicho kisichokuwa cha kweli, kwani yote ni dhulma zinazohusiana na haki za watu. Hivyo kila mmoja wetu anapasa kujiepusha na viapo visivyokuwa vya kweli, ili asije akawa miongoni mwa wale wafanyao dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hebu tuzitambue aina za viapo. Aina za viapo ni vitatu. Aina ya kwanza ya kiapo ni al-yamin al-ghamus, kiapo cha uongo. Kiapo cha uongo ni kula kiapo huku anakusudia mtu kuongopa, kama vile kusema: wallahi, nimenunua kitu kadhaa kwa shilingi 100,000, naye hali ya kuwa hakukinunua kitu hicho kama anavyosema. Hukumu yake mtu huyu atimize kafara ya kufuta dhambi ya kiapo hicho, kama ilivyotajwa katika suratul Maida aya 89. Lakini kafara pekee katika kiapo hiki haitotosha, bali pamoja na kafara hiyo uhusika anatakiwa alete tauba na kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kosa hili ni kubwa sana mbele ya Allah, na hasa ikiwa yamini hiyo itamfikisha kwenye kumega haki ya mtu mwingine kwa njia isiyo ya halali. Hii ndiyo kauli ya wanachuoni wengi. Na aina ya pili ya kiapo ni al-yamin allahu, yani kiapo cha upuuzi. Kiapo cha upuuzi ni kile kipitacho ulimini mwa Muislamu bila kukusudia, kama yule ambaye katika mazungumzo yake hujitokeza kwa wingi mno wa neno wallahi. Hukumu yake ni aya iliyo katika suratul Maida 89, ambayo Allah anasema: ala, hatokuchukulieni kwa viapo vyenu vya upuuzi. Aina ya tatu ya kiapo al-yamin al-munaqida, yani kiapo cha kufungika. Kiapo cha kufungika ni kukusudia jambo la baadaye, kama vile Muislamu kusema: wallahi, nitafanya jambo kadhaa, au wallahi, sitolifanya, kisha akafanya kinyume chake. Hukumu yake ipo katika aya 89 suratul Maida, ambayo Allah anasema katika aya hiyo: lakini atakuchukulieni kwa kuvunja viapo mlivyoapa kwa nia mliofunga thabiti. Aya yaliyotajwa katika hadithi hii ni tahadhari kwetu tusiingie katika madhambi hayo makubwa ambayo yanaangamiza.
kama yalivyotajwa hapa, shiriki kuasi wazazi wawili, kuua pasi na haki, na pia yamini ya uongo. Na jambo la sita ambalo limo ndani ya hadithi, haramisho la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na saba, haramisho la kuasi wazazi wawili. Allah anasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na Mola wako amehukumu kwamba msiabudu isipokuwa yeye peke yake. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin, na kama mmoja wao akifikia uzee naye yuko pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie neno uf, na wala usiwakemee. Wa kullahuma qawlan karima, na waambie maneno ya heshima. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa huruma, na useme, e Mola wangu warehemu kama walivyonilea mimi nilivyokuwa mdogo. Na hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam kuhusu wazazi wawili, an Anas wa ghayruhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma sa'ida al-minbar thumma qala amin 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 ila ya Rasulullah ala ma amanta qala أتاني جبريل فقال يا محمد رغم عنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليك قل آمين فقلت آمين ثم قال رغم عنف رجل دخل عليه شهر رمضان ثم خرج فلم يغفر له قل آمين فقلت آمين ثم قال رغم عنف رجل أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة قل آمين فقلت آمين كتوكك أنس نوينجينيو قوان بنبي صلى الله عليه وسلم alipopanda juu ya mimbari aliitikia amin amin amin. Alipoulizwa kwa nini anaitikia hivyo, akasema amenijia Jibril akasema, e Muhammad, ole wake yule ambaye unapotajwa kisha hakukuswalia wewe, hivyo sema amin. Nikasema amin, kisha akasema, ole wake yule ambaye umeingia mwezi wa Ramadhan kisha akatoka bila kufutiwa dhambi zake, kwa hiyo sema amin. Nikasema amin, kisha akasema Jibril, ole wake yule ambaye amewakuta wazazi wake au mmoja wa wazazi wake lakini wasimuingize janna, hivyo sema amin. Nikasema amin. Hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Ndugu zangu katika imani, kuwatii wazazi na kutokuasi ni katika haki zao, kama alivyosema Nabii sallallahu alaihi wasallama, mtoto hawezi kumlipa baba yake wala mama yake malipo yoyote kwa yale mema ambayo mzazi wake aliyomfanyia, isipokuwa endapo akimkuta baba yake akiwa ni mtumwa kisha akamnunua na akamwacha huru. Jambo la nane ambalo limo ndani ya hadithi ni haramisho la kuua mtu bila ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya kadhaa zikiwemo, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, na haifai kabisa kwa mu'mini amuue mu'mini mwenzake isipokuwa kwa kukosea tu. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun, na atakayemuua mu'min kwa kukosea basi aachilie huru mtumwa muumini na atoe dia kwa kuifikisha kwa ahli zake yule aliyeuawa. Illa an yasaddaku, isipokuwa watolee wenyewe sadaka. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, na ikiwa ni miongoni mwa watu wa maadui zenu naye ni mu'min, basi aliyeuua aachilie huru mtumwa mu'min. Na pia Allah amesema, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan, na yeyote atakayemuua mu'min kwa kukusudia, fajazauhu jahannam, basi malipo yake ni moto wa jahannam kuingizwa. Khalidan fiha, atakuwa ni mwenye kudumu humo ndani ya moto wa jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, na atamghadhibikia Allah mtu huyo. Wala'anahu, na atamlaani. Wa a'adda lahu adhaban 'azima, na Allah atamwandalia adhabu kubwa siku hiyo. Na Allah amesema pia, walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, na wale ambao hawaombi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala muabudiwa mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala hawayui nafsi ambayo Allah ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Wala yaznuna, na wala hawazini. Wa man yaf'alu dhalika yalqa athama, na yeyote atakayafanya hayo atakutana na adhabu kubwa kwa uovu huo aliofanya. Basi ndugu zangu katika imani,
tujitahidi kuyaepuka haya madhambi makubwa: shirki, waasi wazazi wawili, kuapa viapo vya uongo na kula mali ya watu bila haki yoyote. Lakini pia tujitahidi sana kuwatendea wema wazazi wetu wote wawili, ikiwa wako hai watu wawili au yupo mmoja wao, tuwatendee wema kwa kuwa watiifu kwao katika yale ambayo sio ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuongoze, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wasikiao maneno yake na kuyafanyia kazi.